Hi guys, my name is Alice. Welcome back to our YouTube channel. Leo niko na kasiri kingine nataka to share na nyinyi guys. Please don't forget subscribe, like and comment. Welcome. So guys, niko na nataka ku share na nyinyi my story. Kwanza habari zenu. Mimi niko poa, nashukuru Mungu, naendelea vizuri. Kazi ni nzuri, nashukuru Mungu kabisa, anasaidia. Tunang'ang'ana, siku zinaenda, zinasonga. Hope kwenu mnaendeleaje. Natumai pia mnaendelea vizuri. Yeah. So, welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like and comment. Kabla tujaenda kwenye my point, please subscribe, like and comment. Thank you guys, thank you so much. For coming, for watching my video, for supporting me. Thank you so much guys, I appreciate your support. Thank you so much. Mmekuwa watu wakubwa sana kwangu, kunisupport, mmekuwa kipaumbele sana. So guys, thank you so much. So leo niko na story nyingine kwa channel nini guys. Vile tuko katika dunia ya unajua sisi ni wanawake na wanawake siku zote hatupendani. Yaani tuko na wivu fulani. Yeah. So nakupata kwa mfano kwangu. Sasa kama vile mimi ni ninavyotembea ama ninavyovaa, kumbe rafiki yangu pengine hapendezeni. Kwa kirohoni hapendezeni, lakini kwa nje nikimwangalia yuko smart, lakini kwa kirohoni hajapendezewa. So ni hapo nataka tushare na nyinyi kabla tuendelee na point yetu. Guys, subscribe, like and comment. Yeah. So kabla tuendelee na point yetu, unajua ni aje wase, kabla tujaendelea, please subscribe. Wanawake atupenda nani? Watu tunakuanga na beef fulani. Wacha nikwambie ukweli. Ukiwa umeoleka uko na bwanako, mambo yanawaendea, lakini ule mwanamke uko na rafiki wako kama tuseme, kama mfano, kama mimi ni rafiki yako, nakuja kukutembelea kila sehemu, naona tunaishi vizuri na bwanako, mnapendana, mnapeana mawaidha hapa na hapa, unaona. Yani mimi, alafu mimi sina bwana, unaona, sina bwana. Sasa nikikuja nikutembelea, nikikupata, unaendelea vizuri na maisha yako, na kuanga na ile beef fulani, lazima hiyo ni lazima kwa wanawake, kwa sababu sijua ni nini, ni wivu, tuseme kwa ufupi ni wivu. Ninakuja kukupa na kupata, unaendelea vizuri, unaishi vizuri na bwanako, unaendelea na vizuri, unacheka, mnapanga mambo kwa pamoja. Lakini sasa ule rafiki ndio shetani wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuja kule kwako, si eti nafurahia venye unavyoishi na bwanako. Sifurahii. No, sifurahii venye unavyoishi. Kwa sababu nyinyi mnaishi kwa raha, mkipeana mawaidha, mkiambizana hivi, mkigusana gusana. Sasa lakini mimi kwangu hainipendezi, kwa sababu sina bwana, sina boyfriend wa kunitreat like that. So unakuta nakuwa na ile jealous, inaitwa jealous fulani. Alafu ukivaa smart, bwana anakuambia, "Boy, my wife, you look so beautiful." Na bwana naye akivaa smart, wewe pia utaambia, "Hey, you're smart, my husband. Oh, you're looking..." So, lakini mimi roho yangu uko ndani. Sasa hata mwenyeshe pana. Unaona wewe? Hata mwenyeshe pana. Angalia nguo amevaa, hata haijampendeza. Angalia venye anavoka. Hata kutoka smart rohoni, lakini kwa nje nakucheke nafanya kumbe rohoni mwangu naumia. So ndio maana nakupatia mfano, unao marafiki wa aina hiyo. Ndio maana nakupatia mfano, kuna marafiki wa aina hiyo, kwa sababu unapokuwa na rafiki, kuna rafiki wa kujenga na rafiki wa kuumia.
So inapasa sisi tunapokuwa na marafiki tujue huyu ni rafiki wa aina gani, ama huyu ni rafiki wa kutaka maendeleo, unaweza kutaka maendeleo. But anyway, don't trust anybody, usiyemwamini mtu yoyote, kwa sababu pia rafiki mwenyewe ama hata familia kwenye pia inakuoneanga wivu katika mafanikio yako, katika kazi yako, katika ndoa yako. Watu siku hizi wana jealous fulani. Ndio maana napenda kushare content tofauti tofauti, kwa sababu tujifunze sisi wanawake tunavyoishi na wanawake wenzetu, marafiki, namaanisha marafiki. Mimi niko na bwana nimeoleka, niko na wale marafiki wa zamani, wale nilikuwa nao katika ujana wangu, bado nawaleta katika nyumba yangu. Hiyo haifai. Kwa sababu nikikwambia haifai, kwa sababu gani? Kwa sababu yule rafiki ameona wewe mwenyewe, wewe yeye hana bwana. Kuna jealous fulani itamfanya akwambie vineno, ama amwambie bwana maneno, kama aanze kumwambia ah, yule uliyemwoa anamwambia bwana wako sasa, yule ni rafiki yangu mimi kutoka kitambo, yule alikuwa ni mtu fulani hivi, alikuwa ni mtu wa pishi wanaume, eh, anakuwa hivi. Sasa unakuta yule bwana, alafu wanaume nao si ati wanaume ni watu wa kuchunguza kitu kwanza, hapana. Mwanaume anachukulia yani kitu kikubwa sana kwake. So unakuta anaenda kuvuruga ndoa yake, anaanza kumwambia yani, anachukua time pia ya kumwambia, lakini bado iko ndani ya roho yake yale maneno aliambiwa na rafiki ya bibi yake, kwamba alikuanga hivi, alikuwa ni mtu wa pesa. Hata saizi uko naye kwenye ndoa, lakini bado ako na wanaume wengine nje. Ndio maana nasema kwamba tunapoingia katika ndoa, wale marafiki wa zamani tulikuwa nao katika usichanani, ujanani, tuwarushe kando, kwa sababu wale ndio chanzo cha kufanya ndoa yako ivunjike. Wale ndio chanzo cha kufanya wewe uharibikiwe, kwa sababu usifikiri yeye atafurahia kwa sababu umepata bwana. Usifikiri yeye atafurahia hati umepata kazi, unaona, umepata place nzuri, unaishi vizuri, unakula vizuri. Usifikiri yeye atafurahia. Hafurahii. Kwake anataka ukue kama yeye. Anataka ukue kama yeye. So ndo maana napenda kushare na watu. Tukue makini sana na marafiki tulikuwa nao ujanani. Tukue nao ujanani. Kwa sababu hao ndio chanzo cha ndoa kuvunjika. Hao ndio chanzo cha kuharibikiwa wewe maisha yako. Kwa sababu marafiki siku zote marafiki ni wabaya. Nakwambia ni wabaya kwa sababu mimi nishaona. Nishaona, ndio maana nasema marafiki si watu wazuri. Marafiki ni watu wabaya sana. Tukue makini sana nao. Lazima tukue rada yao. Ama unapoingia katika ile ndoa, achana na urafiki naye kabisa. Kabisa, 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 kabisa. Ataki kupigia, anapata namba iko busy, ama namba iliblokiwa, asikutafuta. Kwa sababu yeye atakuleta vitina katika nyumba yako. Atamleta ule bwanako vitina, na ule mwanaume naye hatachunguza. Atachukua action ya kufanya nini? Ya maybe ya kwenda kutembea na mwanamke mwingine nje, ili akuumize. Ama ule dole rafiki yako anaenda kumwambia bwanako, ule basi nilikuwa na ule bibi yako jana, akawa anaongea na mwanaume kwenye simu. Alikuwa anaongea na mwanaume kwenye simu. Alafu sasa ule bwana akuulize, alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na mwanaume. Kuna namba zake? Akamwambia, namba zake sina, lakini wacha ni kesho nitachukua simu yake nitoe namba zake nikupatie. Unaona, marafiki ni wabaya. Marafiki ni wabaya, my friend. Hebu kueni rada zao. Ukikuwa na ka boyfriend, usimwambie rafiki yako. Usimwambie hati niko na ka boyfriend, kananipenda, kananipa pesa, kananitreat like a queen. Unamwambia na yeye wakati hapo
ana hata boyfriend, ana hata mtu wa kumwambia hi hi hi, hana. Unamwambia my friend, ebu be, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Nikikwambia kuwa makini, kwa sababu marafiki si watu wazuri. Ukivaa smart watasema, ukikula vizuri watasema, ukiwa hauna watasema. So afadhali uingie katika ndoa yako hauna rafiki, hapo utakuwa na amani. Ndoa yako utaicheza kama wewe, ndoa yako utajua venye utaitengeneza mpaka isimame. Labda iharibikie kwa mikono yako mwenyewe, lakini si mikono ya marafiki. Si mikono ya marafiki. Marafiki ni watu wengine wabaya sana. Marafiki ni watu wa kubomoa, watu wa kuharibia, wa kuharibia wenzao. Kozi akiona kule kwako kumeharibika, ndio furaha yake. Ndio furaha yake, my friend. Ni furaha yake. Kwanza atacheka, atafurahia. Hata hiyo siku kama hajakula kuku, naona ataenda kununua kuku mzima kule, kwa sababu umeharibikiwa wewe. Ama kile kiboyfriend kimekuacha, akikupi tena pesa, ashambiwa maneno. Of course utapata api tena pesa? Huwezi pata. So unapata, tuko makini sana na marafiki ambao tuko nao. Na marafiki tunapoingia katika ndoa, tunakuwa na marafiki wa aina gani? Tunakuwa na marafiki wa aina gani? Kwanza saizi unapojua kwamba niko na boyfriend amenichumbia, kwanza hebu wachuje wale marafiki wa zamani. Wanza kuwachuja pole pole, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Anza kuwachuja, kwa sababu unapokuambia unawachuje, kwa sababu hao ndio watakuja kukuadhibu. Kozi wakikuja kwako, wakikupata uko na bwanako, si watakuwa wamemjua pale pale? Urafiki unaanza, ukicheka, ukienda chooni washapeana na manamba. Anza kumuuliza, anaje bibi yangu ni rafiki yako wa zamani, so unaweza niambia yale mambo yako akipitia? Wanaume hao, unajua wanaume kitu kidogo kidogo wanachunguza. Wanaanza kusema, hebu niambie alikuwa akifanya fanya vipi, hivi niambie. Ule rafiki amepata njia, amefunguliwa njia na yule mwanaume. Wanaume wengine sometimes wanapima, wengine wawapimi, wanamaanisha. So ukisikia amekuja kwako rafiki yako na bwanako yuko, alafu unajua sometimes unketi sitting room na bwanako, mnacheka, rafiki amegonga mlango, ameingia. Anapoingia wewe ndio unashikwa na tumbo la kuhara. Sasa unaposhikwa na tumbo la kuhara, unaenda chooni, unamwacha bwanako na rafiki yako, Sasa pale anapata chance ya kumwambia bwana maneno, ama ya kumuomba namba ya simu. Vitu viwili, namba ya simu ama kumwambia maneno. So nakwambia, shetani ana njia nyingi za kutumia mwanadamu. So ndo naambia wale marafiki wa zamani, unapoingia katika ndoa, hebu jaribu kuwachuja, jaribu kuwachuja, kwa sababu wale wale ndo wanatumiwa na shetani. Wale wale ndo wanatumiwa kuja kuharibu maisha yako. Wale wale ndo wanatumiwa kuja kuharibu ndoa yako. Inabidi tukue makini sana, tukue rada, tuangalia marafiki wa aina gani tunapoingia na tunapoingia katika ndoa. Ama rafiki ni wa aina gani? Marafiki sisi hatupenda nani? Sisi wana, kwanza mimi naongelea kuhusu wanawake, hatupenda nani hata kidogo. Kwa sababu mimi naweza vaa smart, nikaweka maybe wig yangu smart, nikapaka makeup yangu, nimependeza, nimevaa smart yani kabisa, paka mwenye kijiangalia kwa kio hivi, najua yes, niko smart. But ule rafiki hata niambia kama niko smart, kwa roho ni mwake, ndani ya roho yake hata toa ile ukweli kwamba niko smart, atasema tu shepu lenye ndo hiyo, hana hata shepu. Shepu tako lenye hilo alimkuta mtu mwingine liko flat, yani vile
Ndio mimi nakwambia marafiki si watu wazuri. Marafiki si watu wazuri. Kuna msemo wa Kiswahili walisema aje? Kwanza sijui alisemaje. Afadhali umite mbaya kuliko umite mzuri. Afadhali umite mbaya kuliko umite mzuri. Ndio nakwambia afadhali ukuwe peke yako kuliko kuwa na marafiki. Kuzi marafiki ni chanzo cha kufanya ndoa yako ivunjike. Marafiki ni chanzo cha maisha yako kuharibika. Marafiki ni chanzo cha kuchukiwa na familia yako. Ni marafiki. Hicho kitu nilikuja nikajifunza na nikajifunza na nikajua. Na nikajua. Kuzi unapokuwa katika ndoa yako, usikaribisha rafiki yako kwa nyumba yako wa kike. Usifanye ndoa yako iharibike. Usifanye ndoa yako haina amani. Hapana. Hapana. Tujaribu kupima ni marafiki wa aina gani tunapokuwa nao. Tujaribu kujua hawa ni wa maendeleo ama ni wa kuangusha. Kozi sisi wanawake hatupendani. Hata kidogo. Hata mtu asiniambie ati oh mimi nakupenda. Never. Najua unanipenda kwa macho, lakini ndani ya nafsi yako huo ni uongo, unanidanganya. Hiyo ndo mimi najua. So tukua makini sana guys. Mimi nawapenda sana. Ndio maana sometimes napenda kushare na nyinyi ujumbe. So thank you guys. Thank you so much. Thank you for supporting me. Thank you for watching my video. Thank you. Nawapenda tu sana. Sana. So kutoka ile nilipofaka uso wangu sasa hivi usalamu kwa hiyo at least na feel poa. Uso wangu nakaa smart sana. Mimi nashukuru sana guys kwa kunisupport, kwa kunisikiliza, kwa kuchukua hatua, kwa sababu hii ni hatua. Kuna wademu wengi wajaolewa. Pengine wako katika uchumba sasa hizi wanachumbiana Sweetheart. Hani hivi. Mnabebana kiyai. So kuwa makini sana na rafiki ambaye uko naye. Si rafiki wote wanakutakia mazuri. Hapana. Marafiki hawakutakii mazuri. Ukifanya maproses zako za kwenda kwa kina bwana, usimwambie rafiki yako. Fanya cheza kama wewe, cheza chini ya maji. Pakusikie siku ya harusi, nini unafunga ndoa yako, nini maisha yanaendelea. So marafiki wa zamani toke ulipokuwa ustenani, ujamua katika ndoa, jaribu wachuje kabisa. Cheza kama wewe, afadhali kuwe peke yako. Nakwambia hivyo kwa sababu na maana yake itakusaidia wewe mtazamaji wangu. Itakusaidia wewe dada unapoingia katika ndoa. Kuwa makini sana na marafiki. Kwa sababu sisi hatupendani. Kweli hatupendani? Kuna mtu anakuambia urongo. Uliza mtoto atakwambia. Usifikie utakuwa smart. Mimi niko sikuwa smart, nikwambia uko smart. Siwezi. Kwangu mimi naweza kukuambia kwa smart kutoa ndani ya roho yako. Lakini kuna mwingine anakwambia kwa smart lakini ndani ya nafsi yake amaanishi. Ndio maana nakwambia kuwa makini sana na marafiki. Marafiki ni chanzo cha maisha kuharibika. Marafiki ni chanzo cha ndoa yako kuvunjika. So guys, thank you so much. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Mzidi kuomba Mungu, na Mungu unachoomba Mwenyezi Mungu atakufanikisha. Don't give up. Usi give up. Haijalishi ni miaka mingapi umeomba. Ukitafuta uso wa Mungu, ukitafuta Mungu akutendee, ama ukitafuta mama yako, ama ukitafuta baba yako mahali yuko. Don't give up. God anakuona. Kuna story yangu nitakuja kuwashare, lakini but not now. Nitakuja kuwashare kidogo
Don kifika Kenya ili nitawapatia story yote, lakini but not now. Ni ushuhuda mkubwa sana. Hata nadhani kila mtu ataposikia atafeel, atasikia kweli Mungu huwa hachelewi na wala hawai. Nitakuja kuwapatia ushuhuda, guys. Niko na ushuhuda mkubwa sana ambapo Mungu aliyenitendea. Ushuhuda mkubwa sana. Sana. Hiyo story nitakuja kuwapatia nikienda nyumbani. Nitakuja kukua na nyinyi niwaeleze. Nitawaeleza. Hiyo siku naweza ingia live ama ninaweza tu record hivi nikapost. Yeah, ningependa pia ningeingia live hiyo siku ili ndo mjue story yangu full. Nitawaeleza kila kitu na mtapata kusikia. So endelea kunifuatilia, endelea kufuatilia my channel, subscribe, like and comment, share your friendly share groups. Thank you so much. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Amen.